offended us. Nakini sisi mwaka mmoja, we are feeling the heat. Nairobi City Hall iko chaotic, na sasa hakuna, hata wakati mwingine ukienda huko unakuta governor yuko ametoroka. We need a good leader. A good leader who can face any situation na asuluhishe. Na hakuna mwingine. He is the eldest son now in Nairobi. Tim Wanyonyi is the eldest son now in Nairobi County. Na Biblia, sisi wasomi wa Biblia tunasema haki ya mzaliwa wa kwanza ipewe kwake. It is a prayer. It is our prayer. Ya kwamba ukimsaidia na apate hii nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM, itamsaidia kuzunguka na kupanga hii mambo ambayo imeharibika hapa City Hall hapo mbeleni, iwe imepangwa. Na hata wakati mwingine baba Sifuna, holasa vindi unabukulei kalamu andika certificate. Sikarika rio? Abukulei kalamu? ODM chairmanship? Aladwa, tunampenda, umemkuza. Na sasa anafaa kuwe governor, anaenda kwetu Vihiga. We are supporting him. Mheshimiwa Raila, kwetu kule Iniluya land, as I napo conclude. Mtoto ambaye amezaliwa na nuwa msichana, kwetu zawadi yenye huwa tunampea, kwa Kiluya tunasema ohukama. Huwa tunamuita, anatuletea kanzu na koti na suti na kofia na bakora, na sisi tunampatia ng'ombe. Na tunamwambia, wewe nephew, enda ulinde dada yetu. Mheshimiwa engineer, yale yaliyofanyika 2022 ilifanya tukapatia ng'ombe, tukapatia a nephew.